Welcome to Fortune's Jiko. Ni wama misi watu wangu wa Swahili. Wako wapi? Habari mazenu mazuri sana. Leo mnaniambia nini? Mnaniambia nini? Swahili yangu ina improve. Unanielewa? Ime improve sana aki. Sasa naona tu and my oil is a little bit too much, but don't worry, I love it like that. Sasa leo na kuki simple rice, natumia chicken. Chicken napenda sana chicken. Meat ya ready sipendi. Chicken, I love you. Tunaita chicken kwa Swahili kuku. Kuku nakupenda sana. Sasa nitawa wekea kwa komenti. Ile season nimetumia ni mingi sana. Siwezi kuongea hapo. Video itaisha. Sasa ongea ile rice yako uliosha. Ongeza maji. Kwa heri.